So guys, today I want to unbox this card. This is a tripod, a microphone stand. Inaitwa professional microphone stand, universal card. So nimeitisha huko Decibel na ameweza kudeliver kitu poa sana. Acha tuone kazi yao venye iko. Kwanza tunachinja. So hii stand naona iko na vitu mbili. Naona iko na hiki kitu. I think tutaanza na hiki. Hii kitu. So I think tutaanza na hiki. Watu wamenifungia na solar tape ndio ziweze kushikika kwa. So kuna this. Hii ni kichuma kile kinawekelewa pale chini. So hata tuona venye kinakaa. Let us see how it looks like. So guys, tuone how the stand looks like. Alright. Wow. Nani kizito mtu wangu. Na kiko na tu vitu hapa. Kwa kutule kwa kupinya. Ooh, wow. Wow, you can see it guys. Hiyo kichuma ndo cha pale chini, so hiyo niweke kando kwanza. Na unaona box, hakuna kitu ingine hapo, so the next thing tunaangalia, the next thing tunafungua ni hii. Hii I think ndo imebeba hii kitu, hii ndo imebeba hii kitu, so na tufungue pia hii, tuone. Tuone penye imefungiwa. Tuone nini iko ndani ya mafels. So guys, wow. Ala. Kuna this one nimeweka kwa karatasi. Na ameniwekea receipt hapa. Inasema Decibel Audio. Wow. Rubbish stand, huh? Na wanasema goods one sold cannot be accepted. So nikirudisha hawa taichukua, labda nienda nipelekee chaiwa kwa. So, wow, kuna kitu ingine hapa. So hii nitafungua baadaye. Acha kwanza tufungue hii tuone what is this, huh? So guys, haya imewekwa mpaka blada. Yeah. Nimeweka mpaka kablada kadogo kasana. So guys, we have our thing. Wow. Hey, wow. So I think hii ndo inafunguliwa hapa. So hii stand inakaa hivyo. Sasa hii kichuma ndo inafungiliwa hii pande ya chini ama chapua. Hiyo I think inafungiliwa hivyo. So stand yetu ndo hiyo. Chapua kama inaenda juu. Wow. Ni refu my friend, Tutajaribu tuweke mpaka mic tuone. So, acha niende mic yangu nikuje dakika moja. Funge tuone. Acha tufungulie mic. Tuone how it looks like. So mic yetu tunafungilia hapo. Then
bado mic inaweza simama. Cha tuone. So haiwezi enda chini ya anaitu. So kupandisha. Nafungua kule chini, mtazamaji usijali, ushindwe kuona ifunguki. Nilikuwa nafungua huko chini. So mic yetu inaweza enda chini mpaka hapo. So I think ikienda hapo, mtu anaweza isimamisha kae mpaka hapo. Wow. And we got our started our microphone. So guys, we have now a microphone stand. So sasa ma podcast ni kukuja pale tunarunga. Hapa tunaongea wimbo ukitaka tunaroga. Unasema amen. Thank you so much guys for watching this video. My name is Fred Mwangi from Fred Mwangi TV. Nimefanya unboxing ya hii kitu na imenifurahisha. So thank you guys for watching this video. Decibel, thank you so much kwa kuhakikisha hii stand nimeweza kupokea. I appreciate manze. So let's meet on the next video. Na hakikisha kwamba manze ume subscribe kwa hii YouTube channel. Kama wewe huja subscribe, woi, dabo taita dabo tukira bondo wako. Subscribe pale na Mungu atawabariki sana. So bye, tuweza kupatana kwa video ingine.